uko kwa barabara, inanyeshewa, unapata losses, we are going to use government facility. Alafu, mwisho wa mwezi huu wa 11, tulichelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya budget. Tumenunua dryers, zingine 100, ambaye ni mobile. Sasa tutalete dryers, kama ni kapsere tuko, talete dryer ingine malikona fulani, utakuwa unakausha hapo, mahindi yako, magunia 100, unaweka kwa dryer, unalipa, unaenda kufanya biashara yako. Tunaelewana? Lakini ile ya mnataka kutuuzia, na kutuuzia si lazima. Sindio? Tunaunua na 4,000. Lakini ukipata 5,000, enda uza mali hiyo, ukipata 5,000, there is no problem. Hakuna mtu atakulazimisha ati lazima uuze hapa. Si mahindi ni yako. Ulipanda na mtu. Si ulijipanga mwenyewe. So, nginyoru jini, alulu nene lipu lao lao. Ah, ite zetai. Kongi kwaman, ami yu 4,000, so. Si namna hiyo. Ile kitu hatutaki ni exploitation ya farmers. Hatutaki wakulima wauze mazao yao kwa hasara. So we'll provide the floor price ya 4,000, lakini you're free to sell to the open market, whatever the price you get. Vile vile, tumesema,